I now want to take this opportunity also to congratulate President-elect, who will become president on Tuesday, William Ruto. Tunamheshimu. Unajua, we did not agree at all with the verdict of the Supreme Court, but we are bound by it. And this is what a nation is. Tutameza hiyo uchungu wote kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Machungu hayo tutayameza. Tuko tayari? Kuyameza. Lakini tukijua Mungu ako pamoja nasi.